ya barabara. Si tumeunganisha watu milioni 8 na nusu kwa stima. Sasa mnaniambia kupanga ajira ya hao ongwana na kupanga mambo ya investment and coverage. Ndio itanishinda mimi. Ah, watu wawache mchezo bwana. Hapana, no. Ama niaje watu wa Nairobi hii. Tuko pamoja. Na mjue nikisema hivyo sio ya kwamba mimi niko na shida na mtu yoyote. Si ndio? I have no problem with anybody. Si mimi nilisaidia huyu bwana kitendawili. Si nilifanya kampeni yake mpaka akakuwa prime minister. Si mimi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa president. Mwaka huu ni ya mahasla. Mwaka huu ni ya mahasla. Inakaanga tu hivyo. Hao ni hotori. Imekaa namna hiyo. Nyinyi mnanielewa? Mwaka huu sasa ni nini bwana? Sijui kama tumekubaliana. Si namna hiyo. Na tuwache kulaumiana. Unajua sasa kuna propaganda mingi inatembezwa all over the place. Ati oh, William Ruto si mtu mzuri. Sijui William Ruto, sijui amefanya nini. Sijui William Ruto, sijui ni nini. Sasa mimi nauliza nyinyi. Mbona siku ile mimi nilikuwa nasaidia Uhuru Kenyatta, Uhuru na Raila Odinga, mimi nilikuwa mtu mzuri? Mbona siku ile mimi nasaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa mtu mzuri? Leo nimesema waje nisaidiane na hao maasa, na mimi nimekuwa mtu mbaya? Ah bana. Mbariana. Mimi niko na swali tatu. Sawa. Mimi niko na swali tatu. Mtanisaidia tufanye hiyo kazi? Na mimi nataka tuelewane na nyinyi. Tuelewane na nyinyi. Mimi niko na swali ngapi? Mimi niko na swali ya pili. Swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Swali namba 2. Sasa, si mnajua hii uchumi. Wale ambao ni wasomi hapa wanajua for 50 years tumeendesha ndio mimi nashindana na bwana kitandawili. Ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Mashindano ya kazi. Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si ndio? Mimi nikiwa deputy president wa Kenya. Si ndio? Si tumejenga reli kilomita 700. Si tumejenga barabara kilomita 10,000. Si tumeunganisha stima watu milioni 8 na nusu. Si tumetenga TTI 170. Kazi ya bwana kitandawili hapa Kenya iko wapi? Kazi ya kitandawili iko wapi? Wapiane ukweli, kazi yake iko wapi? Sasa nyinyi, sinyinyi mumesema mashindano ni ya kazi, na sinyinyi ndio kutuajiri kwa kazi. Yani mumeamua Githurai, mumeamua watu wa hapa TRM, mumeamua munasema kazi ni ya hasla. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa hapa TRM, sawa sawa, si mutatupatia MCA mwenye anaelewa bottom up? Si mutatupatia governor mwenye anaelewa bottom up? Mutatupatia mjumbe na senator wa UDA? Nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! UDA! Arambe! UDA! Arambe! UDA! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi, kazi! Tunasema wera ni wera. UDA! Wera ni wera! Tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi, kazi! Asanteni sana. Niko na viongozi wengi hapa. Wacha nianze na Mohamed Ali kutoka Mombasa, mbunge wa Nyali. Radio Potio Leo. Dena demo re ale koyo. Moge koyo ateke. Moge koyo ro. Moge koyo ni modo moge pio. Moti ya ateke ro fangwa. Todo moya ge ko na ge ko matipa ga bona go. Atupa kui kui. Morena kada ranyi twa ranyi tero wa ngote e haisha kana morada demo. Dori ya tere. Morada ngobera yidero ya isho kana morada adewa. Ate morada ke? Na adewa no huko. Oko. Oko. Oyo. Oyo. Ere ito. Ere ito. Kumu mwaya kula. Nega na mwaku mwaya kula. Bas. Hawa watu wakitenda wili.
Kitendawili ipelekwe darasani watoto wafunzwe. Hapa inje tulete story ya bottom. Bottom half. Lazima hasla akae meza moja na tajiri mwaka huu. Hii ni mwaka. The glory is here. Umesikia kazi chama ya UDA tutawafanyia. His Excellency ametekeleza yote. Jambo langu sasa ni kuomba, nikijua mnanielewa vyema, wengi wenu tumefanya siasa pamoja miaka nyingi. Hii kaunti yetu ya Nairobi, kura ya president, yani kura ya mama Bishop Margaret Wanjiru. Haya, tuko na kijana hapo anaitwa Mufini. Hebu nipatie salamu ya hasla. Mimi nataka niulize jambo. Wewe ni chali wa hasla? Wewe ni demu hasla? Basi ningote mahali uko, ningote, tafadhali naomba ningote. Mimi naitwa Mufini, Nairobi County. Nakuwa tunasaidiana na Governor Margaret Wanjiru nikiwa Deputy Governor. Na mimi mheshimiwa Ruto, nataka tupatie mahasula tuwasaidie. Wameteseka hii Nairobi miaka nenda miaka rudi. Lakini tunafanya kazi pamoja. Nataka kumwonyesha kura hasula. Thank you very much. Haya, wacha niulize. Rafiki yake mdogo Mushiri. Roysambu, Roysambu mpo? Hiyo ya mgambo ikilia kuna jambo, sio? Unalijua jambo? Kiongozi wetu. Haya. Majina yangu naitwa Kamanda wa Afrika. Na mimi nawania kiti ya bunge ya Roysambu. Your Excellency, na wageni wote ambao wametutembelea siku ya leo. Kwa sababu hii ndio stopover ya mwisho hapa Roysambu. The Deputy President yaingia Kasarani. Ningependa kuchukua nafasi hii Your Excellency kuwashukuru kwa niaba ya watu wa Roysambu. Tumefurahia sana kwa sababu ya kututembelea.